chama cha wengi katika sisi hii na taifa kwa ujumla, na tunataka kuchukua nafasi hii kwanza kumpatia pongezi Mheshimiwa Lucy kwa kunyakua ushindi huo na kupeperusha bendera ya chama chetu cha Jubilee. Mimi nakufungia kulia eko sana, na mikakati ambayo chama imeweka ndio imeweza kusaidia kuweza kunyakua kiti hii na kukirejesha tena kwa chama tawala. Nataka kushukuru vitengo vyote vya polisi kwa kuweza kudumisha amani na sisi wananchi kwa sehemu hii ya kaunti ya Uasin Gishu na wodi hii ya Huruma kwa kuweza kudumisha amani kwa uchaguzi huu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kama chama sisi tumefurahi, inathibitisha kwamba chama bado ina makali na tunaenda kuzindua mikakati mapya ya kuhakikisha kwamba tunaanza kuuza tena sera za chama, tunaweza kuleta viongozi karibu. Nilisikia juzi nimetangaza kwamba mimi mwenyewe sasa tangu nipewe nafasi naenda kutengeneza muundo msingi ambao utahakikisha kwamba kuna mawasiliano kati ya viongozi wa chini na wale viongozi wa juu. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba nafurahia sana ushindi huu. Hii ni ishara kamili kwamba bado tuna nafasi ya kuweza kuwania na kuweza kuongoza taifa tena nyakati zijazo. Na pia tumeona kuna UDA na Jubilee, sijui na wote tunajua ni wa chama moja, sijui wale ambao kampeni ya UDA kama mtawachukulia tu. Kwa sasa mimi siwezi kuzungumzia nani labda anajaribu kuvuta upande gani. Sheria ya chama ipo, na ukivunja sheria ya chama ambayo ilikupatia wewe nafasi, kuna mipango na kuna ratiba ambayo chama huwa inafuata. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa na kitengo cha ambacho itashughulikia haya masuala ndani ya chama, kwa sababu kikiasi chama ambacho